Hii ni Arusha Night Run. Ni kwa mara ya kwanza katika jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla. Ni mashindano ya kukimbia au mashindano ya riadha katika jiji hili yatakwenda kufanyika usiku. Na hawa ni baadhi ya viongozi wa Arusha Night Run. Kwa wale watakao shiriki kilomita 5, kilomita 10 na 20, route ni hiyo hiyo moja. Ila wale kilomita 5 watajiuzia maeneo ya Kibanda Maziwa, Sakina, ambao ni kilomita 2.5 na kurudi kwa kilomita 5. Wala kilomita 10 watakimbizia maeneo ya Shigarden, itakuwa ni kilomita 10, itakuwa ni kilomita 5 na kurudi uwanjani na kwenda kilomita 10 kwa ujumla wake. Alafu na wale wanaenda kilomita 20 watakimbizia maeneo ya Mbinga na Mtoni na kurudi inakuwa ni kilomita 20. Mbio yetu usajili wake ni shilingi 30 na usajili wake unaendelea kwa katika maeneo ya viwanja vya Sheikh Abeid Stadium, na pia unaweza kulipa kwa lipa namba ambayo iko kwenye matangazo yetu. Kwa muda ambao umebaki na usajili jinsi unavyoenda, ni kwamba ni kama tumemaliza. Unachotakiwa kufanya kama hujalipia au umelipia lakini kwa njia ya mtandao unajochukua, unatakiwa kuchukua kiti yako katika uwanja wetu wa Sheikh Abeid, ambao katika mbio hii ni shilingi 30 ingilio. Na katika hiyo 30 unapata wristband ambayo inaonekana. Yes. Alafu unapata pia hichi ni kimumuli. Hii ni taa maalum kwa ajili ya usalama usiku. Kwa unaweza kaivaa mkononi au unaweza pia ukaivaa mguuni kadiri utakavyopenda. Ni rechargeable light pia unaweza kuichukua. Kwa flani leti kipungua unaweza kuongeza. Alafu pia tuna medali za kisasa kabisa kama mnavyoona, na medali zetu zimeshafika tayari. Kwenye kilomita 5 utapata medali hii, na kilomita 10 unapata medali hii, tofauti zake ni za mikanda, na kilomita 20 unapata medali hii. Kwa hiyo medali zetu zimeshafika, kwa hiyo tuna kila kitu mkononi, ni kwa ajili tu ya kusubiria siku ya 16 usiku wa Alhamisi. Kwanza mwaka huu kuna utofauti mkubwa sana na mwaka jana, kama nilivyokuambia kusema. Kwanza tumeongeza categories, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na kilomita 15. Kuna wengine wakasema wanataka kwenda umbali mrefu zaidi, na kuna wengine wanaotaka wale beginners wanataka kwenda umbali mfupi zaidi. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukaongeza kilomita 5 kwa kilomita 10 na kilomita 20, ili tuweze kupata wale watu wa test tofauti. Na cha pili, tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni kwamba mwaka huu tumeongeza entertainment nyingi sana. Kama nilivyosema, festival ni tamasha. Hii sio mbio ya mashindano, hii ni mbio ya burudani. Ndio maana tumejaribu kuongeza vitu ambavyo vitafanya watu wavutiwe zaidi ili waweze kufanya mazoezi. Cha kwanza katika mbio hii, pia baada ya kila mshiriki kumaliza, tumeandalia free soup. Kwa wale wazungu wanasema vegetable soup. Sababu zikipia tulikuja na soup ya nyama kwa kuongeza weight. Supu ya vegetable, mchanganyiko na boga na vitu kama hivyo. Pia utapata sausage, utapata na scones. Alafu njiani pia kuna huduma zote, rafiki, matunda, maji, kuna juisi ya tikiti, na pia kumaliza kuna juisi ya tikiti pia kwa wale ambao watapenda kwa ajili ya kuongeza na kuboresha afya zetu. Kipekee zaidi pia tumeandalia burudani ya bendi ya Mjengoni Classic Band. Bendi ambayo nafahamu ni bendi ya moja ya Tanzania kwa sasa. Alafu pia kipekee tunaye pia msanii maarufu ambaye ni Christian Bella. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya entertainment. Yubi ni mwandaji wa Arusha Night Run msimu wa pili. Kabla ya mbio usiku saa 2 tutaanza matukio mbalimbali ya utoaji wa huduma za afya ambazo ni bure. Huduma hizo zitaanza saa 11 mpaka ile saa 2 wakati watu wanaenda kukimbia, huduma za afya zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo huduma ambazo zitatolewa pamoja na huduma rafiki kwa vijana, elimu ya afya ya uzazi ikiwa imejumuishwa na uzazi wa mpango, pamoja na uchangiaji wa damu salama, upimaji wa uwiano wa uzito na urefu, upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa hiari. Pia tutakuwa tunapima shinikizo la damu na sukari. Pia tutapima saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Tutatoa elimu ya chanjo ya uviko pamoja na chanjo yenyewe. Tutatoa elimu kuielezea jamii kwamba umuhimu wa chanjo ya uviko, na pia tutakuwa tuna banda letu ambalo linatoa chanjo ya uviko.
Na kuhusu tahadhari ya uviko 19 tumejipanga. Wakati wanaingia kwa sababu watatumia gate moja, kutakuwa kuna maji tiririka pale, kutakuwa kuna watu ambao wanasimamia hilo zoezi, na pia kutakuwa kuna sanitizer. Kila mshiriki atakaye kuwa amenawa au ambaye atakuwa anaingia atakuta sanitizer pale na wahudumu, watu wa huduma ya afya watakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa jiji la Arusha kuja kupata elimu na huduma za kiafya ambazo zitatolewa bure kabisa bila kuchangia gharama yoyote ile. Kwa hiyo kuanzia saa 11 jioni watu wa huduma watakuwa eneo la tukio na tayari watakuwa wameshaanza kutoa huduma. Tahadhari barabarani, tutakuwa tuna ambulance zaidi ya 2 ambazo zitaenda kilomita moja, itaenda kilomita 5, nyingine itakuwa na watu wa kilomita 10 na nyingine itakuwa na watu wa kilomita 21. Kwa hiyo kwenye swala la huduma ya kwanza kwa kweli tumejipanga vizuri sana. Na pia katika kila point ambayo kutakuwa kuna kituo cha maji au matunda, kutakuwa kuna mtu mmoja pale ambaye atakuwa kwa ajili ya huduma ya kwanza, atakuwa na spray kama mtu msuri utakaza, basi atatolewa pale, atawekwa, atapewa huduma ambayo ni elekezi kwa ajili ya kuchua hata ile misuli. Kwa ujumla kwenye eneo la afya tumejipanga vizuri sana. Kwa usiku hakuna tofauti sana na kule kukimbia asubuhi, lakini tumeona tufanye mbio ya usiku kwa sababu watu wengi asubuhi wanashindwa kukimbizana kwa sababu ya muda makazini. Na pia unapokuwa unakimbia usiku, yani mindset yako inakuwa imerelax kabisa. Kwa hiyo tumeona kwa sababu watu wengi wanakosa nafasi ya kukimbia asubuhi na kukimbizana kazini, wengi wanaotoka makazini ule muda wa jioni wanakuwa na nafasi. Kwa hiyo tukaona kwamba ili tuwape fursa na wengine ambao hawana uwezo kukimbia asubuhi, kwa hiyo tumeona tuandalie mbio ya usiku ili washiriki wengi waweze kushiriki. Nikiwa katika presi hii ya Arusha Run Night, mimi ni Bryson Basu kutoka Msukuma Wetu au Wetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia tunapatikana katika mitandao yote kwa jina la Msukuma Wetu.